Walking on water, huyu msana anaendelea socks na maya yanapiga nyundo. Buda. Hiyo ni kama kupiwa nini inaitwa haja kutoka juala alafu inakuchapa mzee. This is just crazy. This is crazy, crazy, crazy man. Looney Tunes. Yeah. Sporadik. We, najua umetune in mzee. Hili kwa tu ni kama surprise lakini jo najua mali unasikizia. Eh? Sikizia tu hiyo please. Yep, lakini mwache ukorofi. Ujibambe lakini sile design ya self pleasure unajua ni nini? Self pleasure wanga ni za usiku. Ukiwa solo, ndio lonely. Yeah. Mm. Yeah. Homie. Ukiwa loso. So leya. Yeah, man na ka Vaseline hapa design. Na mbona unaweka Vaseline hapa kwa advert watu hii most of the time? Lakini nafikiria Vaseline. Au show ingine kwa mwingine hair inatumia Vaseline. Inakonga hiyo. Target ni hiyo. They know the market. Unajua market. Una kukwile toke yao mabuyu. Ama buwa nito aje kwa ito Vaseline. No, Vaseline. No. You track ilikuwa fiam. Na iko kwa YouTube by the way. God damn it. You know the only track ile nakumbuka like no Vaseline was wanatongaje wachambuzi wani walanguzi au something watu na jina mobs au I think ni walanguzi because sasa hizi jina zingine zinatokea hizi zingine zinatokea leo. I just don't remember because wasiwale na kama kwa industry yetu mnatonga mmoja poa then you disappear mase na sisi tuna reappear sisi tuko hapa man as we've been on the streets every time man we've been there doing stuff like a ghost everywhere you know what I'm saying yeah. So even though koko anga eh and you see like interlude to likami kaza something amazing because yeah. We just outside the booth up hivi tunapiga gumzo kwa tuna master issue nyingine and we're talking about topics zile ziko kwa ngoma za hip hop. Yeah, why the fuck would you just feel like topics like because you're an MC lazima limit you na topics zile unza bling madem hapa na pale sorry the thong song whatever I mean kwani lazima do your shit nah. Ah, atiju msali alishoot vida mazee kwa na mabikini, atipia una shoot video kwa na mabikini. Like anyway, come on, you're a medical pretty sector, lakini joe yae. But let's not bonge, you know, ilikuwa when, you know, ilikuwa like centuries ago. Yeah. Now I was just trying to make a point. Mm. Yeah. And the point is we get you like the joint is sporadic and you got to get this notion that uki apportion most of your rhymes zikuwe ati ziko to a point like una limit ku droga juu ya the club the girls the money the cars at what point do you start talking about ile shit ina matter kwako man exactly ama unasikia Eminem ametoa ile rap god anaimba faster na rap like alafu pia unaanza kutoa kitu kaa hiyo ama unasikia Busta Rhymes ametoa zile zake ame rap faster so hiyo ndio inakuwa the in thing. Yeah, kila mtu mazee ana move to that in thing, kila mtu anatakuwa na touch it bring it designer faster ama like everyone anataka copy style you want to freestyle like Kendrick Z. Yeah. Kendrick yoni style yake alijicreate here. You know, at the larger nation ya hip hop which is international. Exactly. Ilianza kufollow Rakim, you know, post 18th letter everyone alikuwa na style ya Rakim. Rakim is, you know, the god MC. Rakim akispit new autumn mlikuwa mnaangalia and you know, we're not calling anyone phony, but style poa, style ina work, inamaanisha man, you know, at the end of the day paper ina come. Exactly. And you see art kwangi like mostly for fun. Art pia lazima itulishe at the end of the day. Lazima tulishe, mazi tuko na belly. Tuko na belly. Yes. As in we got a belly and my belly. You know what I'm saying? So the belly got a feed, man. So hata weka huku kando ya reli hapa hivi. Just know that pia mimi ni kisota. Siku kwa ghetto boss. Mazi. But imanishi ya tisizi ongea juu ya poverty yangu. Mazi. Poverty in general. Mm. But I don't have to fake the funk because ule msi ayiko position yangu ya life. Mm. And as I feel insulted sana. And as he should, as she should. Mm-hmm. And if I could feel insulted, mimi kianza kuongea juu ya msoto niko hood. Yeah, hapana, siko hood boss. Yeah. Sini kama tu ile story ya Jesus kwa nini kwa hii Christianity. Unasikia most of them wana focus kwa suffering na sijui crucifixion na nini. Mazee mnasahau the good times umse alikuwa nayo. Vitu tamu ni mobs sana. Yeah, so why focus on just the bad things? Focus also on the good things, man. Niambia vile aliturn water into wine. Yeah. Unajua wasoka celebrate. Mbona hiyo verse? Niambia vile alilisha wasee. Eh, niambia vile alilisha wasee the 5000 disciples. Mbona tuna day at the 5000 disciples wali now the 5000 people walilishwa. Hatuna day hiyo, tuko na day yake alikrucifyiwa. Kuna verse zile unasema ati he wept. Mbona usiniambie verse moja he rests. Yeah. You know, DYDX we have this sex. Exactly. What's next? You know, say yeah man, anyway,
Sporadik unajua vile ukuanga. Interlude zetu zoa endeleanga hivi. Because tukidua kwa booth, sometimes tunakuwa nkuth na topic zetu. Zinaanza kugrow, zina form, zina kuwa caveman na room. Inabidi turudi kwa booth. Mm. Yeah, tuanze tena. Yeah. You know what I'm saying? Yeah, man. So, pamoja? Hata si pamoja. Tuko yani. You know what I'm saying? Ngoja, ngoja hizi CV oja, lakini tuta come through tena. Bas, nasika mboga. Ukweli. Sporadik in it. Sporadik. Yeah.